Hujambo mpenzi mtazamaji wa Simulizi Media. Huku wasiwasi ukiendelea maeneo yote nchini, wananchi wakisubiria kwa hamu kumjua rais wao wa tano kutoka kwa tume ya IEBC, mgombeaji wa urais David Mwaure Waihiga ameweza kuweka wazi kuwa naibu wa rais William Ruto ndiye mshindi wa kinyang'anyiro hiki kulingana na nambari za kura zinavyotabiri ndani ya Bomas. Kulingana na taarifa zilizopakiwa mtandaoni na runinga ya K24, David Mwaure alisema hivi: "We have been following the ongoing exercise with our teams in Bomas and we indicate that the figures are in favor of Dr. William Samoei Ruto." Hata hivyo, taarifa hizi zilizotangazwa naye David Mwaure wa chama cha Agano sio za kuaminika, kwani mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati ndiye aliye na mamlaka ya kutoa tangazo rasmi la aliyeibuka mshindi wa kinyang'anyiro hiki cha urais baada ya uhesabu wa kura zote za urais kukamilika. Taarifa hizi zinatujia wakati ambapo tume ya IEBC ina siku mbili tu zilizosalia kulingana na sheria ya Kenya ili kutangaza mshindi atakayekuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, huku kila Mkenya akisubiria kwa hamu sana kumfahamu atakayechukua uongozi kwa miaka mitano ijayo kati ya mgombeaji wa chama cha UDA William Samoei Ruto na yule wa chama cha Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga. Basi Wakenya mitandaoni waliweza kutoa maoni yao kuhusu maneno yake David Mwaure, na moja kwa jina Tony waliweza kusema, "Just concede but leave IEBC to decide who has won and who has lost." Naye Peter Njuguna aliweza kusema, "Kenya has never been at the crossroads as it is at the moment because everyone has won the election." Basi mpenzi mtazamaji, nawe unaweza ukafika upande wa comments ili uweze kutujuza maoni yako kuhusu swala hili au maneno yake David Mwaure. Basi ni hayo tu sasa hivi, bonyeza like kwenye video hii kisha uungane nami kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media, karibu.